bwana katika story ambazo zina make headline ni kuhusiana na swala zima la video za Laivani na Paula mtoto wa Kajala. Bwana hili swala linazidi kuwa gumu sana hasa kwa upande wa Laivani, kwake mambo yanazidi kuwa mabaya kinoma hasa pale ambapo msanii mwenzie ambao ni CEO na msanii wa Konde Gang Harmonize anapolivalia njuga swala hili na kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake na kumtia adabu Laivani kwa kitendo ambacho yeye anakiita ni kitendo cha udhalilishaji wa kingono, na hofu imetanda sana kwa management ya Laivani, yani WCB ambayo ipo chini ya msanii na CEO wa WCB Diamond Platnumz. Mara baada ya kuona Harmonize na Kajala wakionekana wakiwa kituo cha polisi Oyster Bay, wengi wamehisi kwamba itakuwa Harmonize na Kajala wameenda kulipeleka swala hili katika mikono ya sheria rasmi. Na baada ya muda ulionekana pia uongozi wa WCB maeneo hayo hayo. Sasa kupitia sakata hili kuna mitazamo na maoni ya watu mbalimbali. Baadhi wanasupport kwamba Harmonize yupo sahihi, na wengine wakiwa wanasema tatizo lipo katika swala la malezi ya mtoto, yani Kajala kashindwa kumlea katika maadili mema mwanae Paula. Kuna baadhi ya watu ambao walifunguka kuhusiana na sakata hili kama kuna mdada mmoja maarufu kwa Instagram anaitwa Rachel Tem. Kuna Idris Sultani, pia kuna mwanadada Mange Kimambi. Kwa upande wa Rachel Tem yeye alifunguka kwa kumlaumu sana Kajala mwenyewe kwamba ndiye alikosea katika malezi ya Paula, kwani alikuwa anazunguka naye na kumtambulisha kwa wanaume. Yeye kama mzazi sio balozi mzuri katika swala zima la maadili. Kwanza anaposti picha akiwa na wanaume, mfano picha ambazo aliziposti akiwa na mtu mzima Harmonize wakiwa huko Zanzibar. Hiyo inaonyesha kwamba inakuwa sio barozi mzuri kwa mwanae Paula, kwamba mtoto anaona ni mambo fulani hivi ambayo hata yeye anaweza kuyaiga tu. Pia alielezea kwamba mahusiano ya Laivani na Paula Kajala alikuwa anayafahamu toka kitambo sana, so aache kulaumu watu, yeye ilibidi amkanye mtoto wake toka kitambo. Mfano tu, Paula alinunuliwa simu aina ya iPhone Pro Max na Laivani, ni habari ambayo ilitrendi sana kipindi fulani. Paula alipokuwa anaojiwa, yeye alieleza kama hiyo simu kanunuliwa na Wema Isaac Sepetu, na baadhi ya watu walimzonga sana Wema Sepetu wakiwa namletea masiala na ziaka fulani kwamba wakiomba na wao awanunulie simu kama hiyo. Pa baba mzazi wa Paula yeye aliwahi nukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba Paula ni mtoto aliyemshinda kitabia, amemwachia mama yake apambane naye. Lakini Paula yeye aliudhilishia umma kwamba kweli yeye hana maadili mazuri kwa kumjibu baba yake vibaya kupitia social network, kwamba yeye hajali hayo ila mama anamtosha. Hayo ni mambo ambayo alifunguka Rachel Tem. Na upande wa Idris Sultani pia alilaumu sana malezi ya Paula, kwamba mama amekosea sana kwa kuandika ujumbe huu hapa katika akaunti yake huko ya Twitter. Huyu Idris Sultani yeye aliandika hivi: sidhani kama social media ndio ya kulaumiwa 100% kwa kuharibiwa kwa watoto siku hizi. Kuna watoto wengi wanatumia hii mitandao kwa usimamizi mzuri wa wazazi wao, wamefanya makubwa sana, wengine hadi wamekuwa inspiration kwa watu wazima. Back to aenga, mtoto umleavyo. Yeye alishia hapo tu, lakini ni lazima umalizie ndivyo akuwavyo. Ukiunganisha doti utafahamu kwamba aliyekuwa anamlea Paula kwa karibu zaidi alikuwa ni Kajala ambaye ni mama yake. Ambayo sasa yeye kwa usemi huo ndiye wa kulaumiwa. Ila hali tofauti kwa Mange Kimambi ni kwamba yeye yupo upande wa kumwataki Laivani kwa ujumbe aloandika, kwani anakubaliana na Harmonize kwa 100%. Yeye aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba alichongea Hamo olzo kaongea kwa bifu zao, ila it's 100% correct kwamba alichokiongea Harmonize
ni ameongea ukweli kwa 100%. Pengine ameongea kutokana na bifu zao, ila yeye ameona ameongea ukweli kwa 100%. Akaendelea kuelezea kwamba ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hizi kiki lazima ziwe na mwisho wake. Vile video zimemdhalilisha mno yule mtoto kwa kiasi fulani. Zimemharibia future yake. Rayvanny kwa mikono yake aliposti video kwenye Insta yake. Mpaka hapo sheria za mitandao tu zinamtia hatiani. Paula ni mwanafunzi. Ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hakuwa na haja ya kuachia zile video sababu ya ushindani wa kipuuzi na Harmonize. Toka jana tunalaumiana sisi wanawake tu, ila muhusika mkuu tunamwacha. Aliyemuingiza mtoto, katumia neno ugumu hapo, na kuposti video ni Rayvanny. Huyu ndo wa kulaumiwa. Aka hashtag #1. Tukiachana na Rayvanny, akamtagi Kajara. Acha upumbavu wa kumtupia lawama Hamisa. That was the most stupid defense I have ever seen. Yani hakuna mahala ulipojilaumu wewe kama mzazi wa Paula. Lawama zote umempa Hamisa. Kitu ambacho ni uongo mtupu. Zile video alizoachia Vani sio mapenzi ya siku moja. Yale ni mapenzi ya muda. Leo hii binti yangu Boke akipatwa na jana, no matter alikuwa na nani au wapi, nitajilaumu mimi, mama yake na baba yake tu. Sisi ndio wenye dhamana ya kumlinda, sio mtu mwingine. Embu take responsibility Kajala. Mbaya kati ya vyote unamchafua Hamisa kwa uongo ili ujiokoe wewe. That was really bad. You really disappointed me. Kumsingizia Misa ili watu wakuone wewe victim waache kukulaumu. Kajala, inabidi umuombe Misa msamaha. Umemkosea mno, tena msamaha uwe public. Akasema conclusion ni kwamba wananchi acheni kulaumu wanawake kwenye hii issue. La sivyo wanaume wataendelea kuwadhalilisha mabinti zetu sababu hakuna wanachofanywa. It doesn't matter malezi gani Kajala alimpa mwanaye. Kuna watoto getikali kinoma na wanabeba ujauzito. That what matters here ni huyu mtu mzima mwenye familia yake. Alitumia neno zito mwanafunzi, then akarusha video kwa nia ya kuijulisha jamii kuwa yeye anamla huyo mtoto. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Mpaka nyimbo kamtungia mtoto mdogo bila aibu. Lazima serikali ichukulie hatua Rayvanny ili iwe fundisho kwa wanaume wenye tabia kama zake. Bwana Rayvanny alitunga wimbo moja wa Valentine, lakini kwa mashairi aliyoimba watu wamejiongeza. Inasemekana kwamba wimbo huo alimtungia Paula pamoja na video alizoziacha hizo chafu, ila na wimbo nao pia akamtungia, ndo kitu ambacho amekiongea Mange Kimambi. Bwana, huo ni ujumbe toka kwa mwanadada Mange Kimambi akiungana na Harmonize mwataki Rayvanny. Hali imekuwa mbaya sana kwa Rayvanny. Sasa kwako mtazamaji ambaye ulikuwa unaitizama video hii, unaweza kutuandikia maoni yako katika sehemu ya comment section, zeni sisi tutapita nayo. Kazi yetu ni kukukusanyia habari, na ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio kupitia channel hii, basi gusa neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii ambayo unaitazama, limeandikwa subscribe, na utagusa nayo alama kengele itakayojitokeza. Jina langu naitwa Abelville GZ. Bye bye, till next time.